uchafu hiyo kuzali. Mwili umerudi. Eh, ulikuwa kama jibu zaidi. Peleko tembe. Mnanicheka ile story tena nimewachapia na nimerudi tu saa hii. Unaweza wewe sana na ndugu zetu. Buda nataka kusiota tu baiti tu mtu. Sasa nitoka ufa buda. Au iti after 2 days amenitoka ufa. Mbaka kiona mimi. Ameni kwa flash buda. Buda ameenda na ruti zake. Na alikuwa ameenda mpaka na sufuria yangu ya ugali. Kwa la buda. Mimi kwa chafu buda. Bude leo ndo mekata kuenda lunch huko. Unza lengi yako irima. Wacha na blinga rada. Bude tulie na blinga rada. Sasa hapa. I love you man. Sikia zangu bro. Sikia mzae. Hapa tukofanya bude liko napitia. Acha upala. Yeti kwa bude. Niko wapi piramidi bude? Kwa nini piramidi mzae? Unajua piramidi bude anapata na 50 MB bude free. Kwa safari kwa acha upala. Bude 50 MB kwa free bude every single day. Acha upala. Nataka jua. Sasa niko hapa bude nikachikia yeti kwa bude. Tibu pitia yeti kwa. How to make your girlfriend your wife bude pitia yeti kwa cheki. Ina ati opera. Buda wetu ni kama tululu. Wewe kama uone how to make your girl for you. Buda nataka Android device. Oh, safi safi. Aha. Ndio hebu tani kiki. Aha. Aha, unaona? Aha. Nitakula kula machapo no, nini? Unaona maana anapikio pikio pikio hapa. Hii number 3. Kabisa kabisa, unaona? Buda. Mimi patana ki. Unaweza pana ki buda. Eh. Unajua ndo umetoka mpaka viatu. Unaweza tiona. Siwezi. I see. Wewe. Tutoke kwa heshima. Wewe. Kaliyo chapo. Kwenda. Kaliyo chapo. Kwenda. Wacheki. Kwenda. Oh, kumzana tambia. Nani? Yoki, kwa sababu.